Neno la Bwana linasema hivi. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Asante sana. Katika Mithali 21 fungu la 4, neno linasema macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari hata ukulima wa waovu ni dhambi. Macho yenye kiburi na moyo wa kutakabari hata ukulima wa waovu ni dhambi. Kwa hiyo mpendo naye tusikiliza. Uovu huu wote tulio nao duniani ni wa shetani na ulianza kukua kidogo kidogo. Mpaka sasa shetani ndiye amesababisha maradhi yote unayoyasikia ulimwenguni. Umwagaji wa damu na vifo kwa wanadamu kwa miaka yote na kila mahali hapa ulimwenguni. Ni shetani ambaye katika uovu wake wamefanya wanaume wawakiane wao kwa wao na wanawake wao kwa wao. Ni shetani ambaye katika uovu wake amewafanya hata wanaume wapende kujipamba mbele ya vioo kama wanawake. Na wanaume mpaka sasa hivi wako ambao wananunua cosmetics wakijipamba kama wanawake, wanapaka rangi kwenye kucha, wanavaa eleni masikioni, kiangalia wanawake nao wanayakwao. Wako ambao wanavaa nguo za kiume, jambo ambalo limechukizwa kwa Mungu. Kwa nini? Ndivyo isemavyo Biblia katika Kumbukumbu ya Torati 22 na fungu la 5. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke. Wao wanavaa. Najaribu kuwazuia ukione. Lakini swali ni hili, ni roho gani iongozaye wanawake na wanaume kutenda hayo kama si maadili ya shetani? Pendo na tusikiliza, shetani alipoumbwa hakuumbwa kama shetani. Tumesema aliumbwa kama Lucifer, kama malaika, kama kerubi afunikaye. Akawa na kila kitu lakini akawa na kiburi. Alipoasi akaleta maovu yote haya ya kupotosha maadili. Anaua, anatesa, anatia watu hofu, ni mkali kama simba na mwenye kuogofya kama nyoka. Sasa, kadri moyo wake ulivyoinuka kwa kiburi, hakuridhika tena kuwa na cheo chake kile, hakuridhika kuwa kerubi afunikaye, hakuridhika kuwa kiongozi wa malaika mbinguni, wala hakuridhika kuwa kiongozi wa kwaya mbinguni. Na vyote hivi Mungu alimpa, lakini akataka yeye ndiye awe Mungu. Na hapa niwaambie kitu, mnaonisikiliza, ikiwa hutamruhusu Mungu kuwa Mungu, basi yupo kiumbe ambaye atakuwa Mungu kwako. Unajua kuna watu ambao mpenzi wake, yani yule girlfriend au boyfriend, kwake huyo ni kama Mungu. Wengine Mungu wao ni fedha, na wengine Mungu wao ni kazi, wengine ni cheo, wengine ni marafiki zao ndio miungu. Sasa ikiwa hutamwabudu Mungu wa kweli, utaabudu kitu kisichokuwa Mungu na utakifanya kama Mungu. Unajua wanadamu tuna upungufu wa asili, na tunajua kuwa kuna nyakati hatujitoshelezi. Kwa hiyo tunatafuta kilicho juu yetu kutupa usalama. Ikiwa ni fedha, tunaifanya hivyo. Tunakuwa na upumbavu kwamba ikiwa tuna mabilioni ya fedha benki, hatumhitaji Mungu. Na huo mpendo unanisikiliza ni ubatili. Najua huwezi ukarejesha furaha kwa fedha. Unaweza kununua vitu ukaridhika. Lakini kuna watu wananunua TV na bado hawaridhiki. Anamuona jirani amenunua TV ni ya rangi. Yeye ya kwake ni black and white. Hapo hapo anakosa usingizi. Ndipo anafanya mashauri yeye na mke wake na wapate kala TV. Lakini mara wanapoipata, wakiangalia dirishani wanakuta jirani ana stereo mpya. Hapo wanafanya mashauri tena. Wakienda pale wanakuta jirani huyu amenunua Mercedes Benz. Inakuwa tu hawezi akapata amani. Kwa hiyo fedha haiwezi kuleta amani. Na tamaa namna hii ni matokeo ya roho chafu ya shetani. Niliwahi kusoma mahali fulani kuhusu mtu na pesa. Nikasoma ya kwamba mtu akiwa na pesa moja atapata kila kitu isipokuwa amani. Nikasoma pia kwamba atakwenda kila mahali isipokuwa peponi. Mtu akiwa na pesa atajulikana kila mahali isipokuwa mbinguni. Mtu akiwa na pesa atarithi kila kitu isipokuwa uzima wa milele. Mtu akiwa na pesa ataonja kila kitu isipokuwa maji ya uzima. Mtu akiwa na pesa atajipatia marafiki wengi isipokuwa watakatifu. Mtu akiwa na fedha atazima mamlaka yote isipokuwa nguvu za giza. Mtu akiwa na pesa atadharau kila kitu isipokuwa hukumu ya Mungu. Na akiwa na pesa atashinda kila kitu isipokuwa mauti. Mtu akiwa na pesa ataficha kila kitu isipokuwa dhambi. Mtu akiwa na pesa atapinga kila kitu isipokuwa neno la Mungu. Nikaona na